Basi na wasalimu wote hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Salamiane kwa mikono. Jambo jambo. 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 Wale wako juu jamboni. Jambo. Hamjambo. Jambo. Asante sana. Siku ya leo mimi namshukuru Mungu wetu ambaye ametupatia nafasi hii. Sisi kufika mahali hapa naita 56 ama 56. Sisi kusema neno kidogo lile Mungu ametupatia alafu tuondoke mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo bwana usonge karibu kama uko unasikia sauti hii. Songa karibu sikie Mungu ananena nini kuhusu wana Israeli, kuhusu wewe mchana wa leo. Kwa sababu ni sauti hii ambayo Mungu ametupatia ili tuseme neno na wewe, tusemezane kwa dakika kidogo. Ujui dakika ya pili na ukucha itakuwa namna gani katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Asante vile wale wa Israeli walitembea, walikuwa wanafika mahali wanaweka hema, wanapumzika kidogo, wanaomba Mungu anawapatia nafasi ya pili, wanaenda na safari tena. Na vile vile ndio sisi tena tumepiga hema mahali hapa ili tena tupate nguvu na tuambie wakaaji wa hapa ya kwamba Bwana Yesu Kristo anawapenda. Haleluya. Yesu Kristo anawapenda. Kwa hiyo tumekuja kusema tunana na nyinyi ya kwamba Kristo anaupenda na nyinyi. Kristo anapenda mahali hapa. Kristo anapenda wakaaji wa hapa, wa mama na wazee na vijana wa sehemu hii. Yesu Kristo ana mapenzi na wao zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wakati nafika neno hili litakuwa haba vile Biblia inasema, hatutakuwa nalo tena. Bali wewe unaheri unaisikia wakati wa leo, ulipokee neno likujenge, neno likufanye kuwa mtu mzuri, uamini Kristo mchana wa leo. Haleluya. Haleluya. Soma tu hapa kidogo kitabu cha Amosi. Mlango ni wa 8:11 hapo. Amen. Tusikie Kristo asema nini? Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nasoma kitabu ni Amosi mlango wa 8:11. Maandiko yanasema Bwana Mwenyezi Mungu asema, siku zaja ambazo nitaleta njaa nchini, lakini sio njaa na kiu ya chakula na maji. Ana maji bali njaa ya kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu. Watu watatangatanga kutoka bahari hata bahari, kutoka upande wa kaskazini mpaka mashariki, watakimbia huko na huko wakitafuta neno la Mwenyezi Mungu, lakini hawatalipata. 13. Siku hiyo hata vijana wenye afya, wanaume kwa wanawake, watazimia kwa kiu. Bwana bariki maandiko. Haleluya. Mungu aliambia nabii Amos ya kwamba wakati nakuja, wakati waja ambao kiu itakuwa, na haitakuwa kiu ya kunywa maji ama soda ama juice ama kitu kingine, bali itakuwa kiu ya kusikia neno la Mungu. Yes. Haleluya. Ndio sababu tumekuja hapa. Yes. Kabla hiyo siku haijafika, tunao kiu, tunaleta neno la Kristo. Yes. Tunaleta neno la ukombozi. Yes. Tunaleta neno la uponyaji. Yes. Tunaleta neno la kuokoka. Yes. Tunaleta neno la kuona jirani mwenzako. Yes. Haleluya. Bwana asifiwe. Yes. Vile vile tena vile vile Amos aliambia wana wa Israeli wakati huo, mchana wa leo tunakwambia kwamba neno la Kristo liko hai. Neno la Kristo linaponya. Amen. Neno la Kristo linakujali wewe. Yes. Kwa sababu wakati huu unapotembea hapa, kiu. Yes. Inakupata. Ukipata tena kunywa maji ama soda, lakini kwa wakati nakuja hili neno utalipata. Vijana watakimbia, wazee watakimbia, wamama watakimbia. Yes. Na hawataliona. Haleluya. Ana heri yule anayesikia mchana wa leo. Praise the Lord. Ana heri yule anasikia neno hili mchana wa leo. Hii sauti unapoisikia, usifanye moyo wako kuwa mgumu, bali kubali Ukristo, kubali mwito huo. Amen. Kubali kwamba kiu ipoe. Kama una kiu ingine yote, Kristo anamaliza. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hata kama mtu amejificha wapi, Kristo anaweza. Amen. Hata kama amejificha huko Kongo,
ama hapa Katila, ama hapa 56, ama hapa manaita Madiaba hapa, Kristo anaweza. Amen. Praise the Lord. Kwa hivyo mpokee Yesu Kristo mchana wa leo, ujue kwamba ile neno liko hai. Ujue kwamba ile neno linakuponya. Yes. Kesho unao matatizo mbalimbali, Kristo anaweza. Yes. Hallelujah. Hakuna jambo ambalo linashinda Yesu Kristo. Yes. Hakuna jambo ambalo linashinda mwokozi wetu Yesu Kristo. Yes. Sisi tunamwamini na tunajua kwamba tunabuhubira yeye hai Kristo mwenyewe. Amen. Hakuna kitu tunajificha na kuficha mkato. Bali tunakuambia kwamba Kristo anakupenda. Amen. Kwamba Kristo yuko hapa na kujali. Amen. Hata ukiwa katika hali gani Kristo ajali. Amen. Ukuja kwake bila yuko atakuosha hata kutengeneza na utakuwa kiumbe kipya katika Ukristo na macho ya Kristo. Hallelujah. Tusome tena katika tukimaliza katika injili ya Yohana 16 pale 25. Injili ya Yohana kwa haraka tu. Injili ya Yohana 16 mstari mdogo wa 25. Nimewaambieni mambo haya hayo kwa mafumbo, lakini wakati utakuja ambapo sitasema tena nanyi kwa mafumbo, bali nitawaambieni waziwazi juu ya Baba. 26. Siku hiyo mtaomba kwa jina langu, na siwaambii kwamba nitamuomba Baba kwa niaba yenu, maana yeye mwenyewe anaweza penda nyinyi, kwa sababu nyinyi mmenipenda mimi na mmeamini kwamba nimetoka kwa Mungu. 28. Mimi nitoka kwa Baba nikaja ulimwenguni, na sasa na uwacha ulimwengu na kurudi kwa Baba. Haleluya. Haleluya. Hey, haleluya. Hiyo ni injili ya Yesu Kristo mwenyewe. Ikiandikwa na Yohana mtakatifu akiandika Biblia hiyo. Hata Kristo akiambia wanafunzi wake ya kwamba wakati inakuja yeye anaondoka ulimwengu huu. Na akiondoka anatuachia nguvu ambayo tunakuwa pamoja nayo. Haleluya. Haleluya. Hey, haleluya. Eta ambao tunaposoma neno hilo tunajua kwamba Kristo ameshaenda. Nasi ambao tumebaki hapa ni kuhubiri neno lake na kutupatia nguvu. Kwa sababu wakati ndio huo naye ameondoka. Na amesema ameenda kwa Baba kwa sababu alishinda ulimwengu. Haleluya. Hey, haleluya. Ulimwengu tuna mambo mengi zaidi. Ulimwengu tuko na dhiki mingi sana. Tuko na njaa katika ulimwengu huu. Tuko na wagonjwa katika ulimwengu huu. Tuko na umasikini katika ulimwengu huu. Tuko na njaa ya unga hatuna. Hata watu wanalala njaa. Hatuna pesa, hatuna chakula, hatuna mvua, saa nyingine inakuja inapotea, lakini neno la Kristo ni bado linasimama imara. Amen. Hallelujah. Anatuhakikishia kwamba Kristo anasema kwamba jipeni moyo wa Kristo, jipeni moyo ndugu zangu. Yes. Jipeni moyo wale wanaosikia neno hili. Yes. Kwa sababu ya kwamba yeye alishinda ulimwengu. Yes. Nasi tutashinda ulimwengu. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Hey, hallelujah. Jipe moyo unapoondoka mahali hapa. Yote anayesikia kama ana mgonjwa, jipe moyo. Kama una mgonjwa hospitali, jipe moyo. Kama una mtu kwa jela, jipe moyo. Kama unaunga mchana wa leo, jipe moyo. Kama unaumwa na miguu, jipe moyo. Kama unarudi nyuma, jipe moyo. Kama unafanya ufukara, jipe moyo. Kama unagandamizwa na watu wa kanyo, jipe moyo. Hata kama lado lolote linakusumbua, jipe moyo. Haleluya. Kristo ametuagiza ya kwamba tujipe moyo kwa sababu yeye alishinda vita. Yeye alishinda ulimwengu. Yeye alishinda majaribio. Yeye alishinda njaa. Yeye alishinda umaskini. Yeye alishinda kudharauliwa. Alitemewa mate lakini alishinda. Lakini alishinda. Alichekelewa lakini alishinda. Kwa hiyo nawashukuru sana. Asante wote ambao wamesikia neno la Kristo. Kwamba Kristo alishinda ulimwengu na akaenda kupumzika nasi tena wafuasi wake. Na sisi tuna uwezo wa kushinda tena vita na njaa na kila kitu. Amen. Bwana awabariki sana.